Na shida kwa nani na mfalme? Na inapaswa lazima nionane naye. Sikubaliani na jambo hilo. Sawa chifu. Thank you.
Mama! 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 Hivi tangu tuanze safari si mwana sige? Ni kweli, hata mimi sijamwona toka niamke pale nyumbani. Natakiwa nimnyoshe mwanao, naona nataka kunizoea. Nahisi amenisahau. Agwe! Agwe! Dole mayosala. Dole mayosala. Vipi nye mmenda shambani kiwa mfalme ameitisha watu wote wanjani kwake? Mfalme analipi tena. Maana huwa ishiwi mambo na vijana. Nimemwona Amiza akiwa amefunikwa na gunia. Tena akiwa ni mjamzito. Mjamzito? Huyu ni mtumwa wangu,
na mimi ukiwemo. Pia anaweza kuwa kiongozi wa watume wote. Anatutia ujinga. Ni nani asiyojua amri zangu? Bila shaka nyote mnazijua. Naam, hakuna asiyejua. Sasa basi, Amiza atabeba adhabu zote za Sofia. Baada ya kupinga amri zangu na kumtetea Sofia. Eti kwa sababu kajifungua watoto wawili. Kwa kuwa Amiza alileta kibri mbele ya uwanja wangu, basi adhabu zote atazibeba yeye. Nasadiki kauli hiyo. Na yoyote atakaye muumia Amiza, naye atapelekwa nchi ya kiza. Atapigwa bakola 50 kila siku na kumwagiwa maji machafu ya bwawani. Atawalimia wana Ndolema na kuchunga mifugo yao. Siga. Agwe. Agwe. Ndole mayosala. Ndole mayosala. Sige mwaibu wangu. Macho yangu hayajuti kukutazama. Na kila nikutazamapo, unazidi kwa kisura kwangu. Urembo na uhororo wa ngozi yako umenifanya nipotelee kwako. Ndio maana siogope kuhusudu samani ya kweli, hasa napoiona mbele yangu. Utaya maneno yako yananipa hamasa mtimani. Kweli nimesadiki. Mapenzi ya dhati huota kwenye udongo wenye rutuba. Ila kuna jambo la nigharibu, na sijui kwa nini unashindwa kutimiza. Sige mpenzi. Shaka simi mwani mwako.
muda si mwingi nitatimiza. Sawa, nimekuelewa, ila naomba usichelewe. Agwe. Nani alikuuliza mdogo wangu mwanamke? Toka. Samani aina yoyote. Kufa tu. Kufa tu Anisa.
Hivyo mwiba. Yaani wewe kila ukiona mimi nakukasirika tu. Haonaga hata muda kutabasamu? Tabasamu? Kwa mazuri yapi nawasikia mpaka nje kwako nikiwa na furaha utabasamu? Kwani unatakaje? Umeona? Umeona dharau zako bora? Hivyo mwiba. Nisikize nikwambie kitu. Kama unajipa ni bora ungeondoka. Na kazi zangu niweza kufanya. Mimi najua kwa unipendi bora na ndio maana nanifanyia yote haya. Wanawake wengine bwana, sijui natokaga wapi na sijui waga nawakotaga wapi. Ulinokota wapi? Sina muda kuongea na wewe. Wapumbavu na wapuuzi misiri yako. Luaga anafaa kuwa kitoko kwa mfalme. Unadhani kila mwanamke wa kumchezea chezea? Unajiona mwenye thamani mbele ya macho yako kwa hicho kimema chako. Wewe sio mgeni kwangu. Na hizo dharau zako. Umeshazoea tabu, mateso, na manyanyaso juu yako. Kwa hata kunistosha. Sasa basi, hapa itakuwa ndo makao yako. Unataka kunidhalilisha mbele ya wanandoa? Na ushukuru pia, uliwahi kunitoa nyumbani. Ningekudhalilisha kikutoshi. Thank you.
nini anadharau mfalme kiasi hiko? Hata mimi sijui kiukweli chochote. Endapo mfalme angejua tumemwona, angetufikiria mbali. Sema mfalme amefua dafu kiukweli. Anaumiza sana kichwa. Tusije tukakutongea ile jambo la mfalme. Kila mtu aende kwenye lindo lake. Sina mjole mbele ya kijiji asije akatukuta. Tuondoke kabashi. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Na huwa nakutegemea kwa mengi. Nalifahamu hilo mkuu. Anisa, anaumiza sana kichwa changu. Kwa nini? Kiwamiza kwako sawa na sisi mizi tu. Hapo ndipo na nini huwa unanifariki? Nataka nifanye kitu. Bado muda. Ni mapema. Kiasi kutatuanga tu sisi mipunga, kiasi kutatuanga sisi mipunga, mwisho wa siku hadi mikono inautasugu. Unataka nani awe anakutuangia? Ukitaka asikukute, olewa uwe na kwako, ili mume wako ndo aje kutuangia. Kwa mwanaume gani sasa hapa kijijini? Si huyo bwana ambaye anabadilisha wanawake kila kukicha hapa kijijini. Ndio mwiba kafa kaoza. Usiniambie. Unataka kusema bora ameamua kwa mimba sasa hivi? Habari ndio hiyo. Hamna shamba wala kibarua. Anavojua kuwavuruga. Mimi naona amekosa kazi ya kufanya, bora tuendelee tu kutonga mpunga. Hebu acha nikusaidie, na hii kazi imekushinda. Nyi hamwezi kujua mimi bwana nilipotoka. Na kwa hivyo nyinyi au maneno yenu mtendea kuongea hivyo na anitishi kitu chochote. Huyo bwana anakusaidia nini? Cha zaidi anabadilisha wanawake kila pakiti hapa kijijini. Nakwambia kila siku achana naye, uelewe anakupa nini wewe? Na wewe umezidi. Ina maana mwanaume kijijini hapa ni bora wewe peke yake? Agwe! Agwe! Mkulu mkulu! Wahanga hanga! Mlikuwa mnasema nini? Tulikuwa tunaimba mfalme wetu. Hebu niimbieni kidogo. Subiri ngoja kwanza kido. Yeah. Subiri ngoja kwanza kido. Yeah. Subiri ngoja kwanza kido. Ah hey ya. Mukulukulu wahanga hang. Yeah. Mukulukulu wahanga hang. Yeah. Mukulukulu wahanga hang. Yeah. Mukulukulu wahanga hang. Ah hey ya.
Hata kama mfalme angesikia upumbavu tuliokuwa tunaongea, na imani angetupatia adhabu. Ah, yote ni kwa ajili yako. Hakuna yote aliyesababisha ni wewe. Na tungepata adhabu. Kitambi, naona muda umetaradadi. Maana najisikia mpweke sana. Na maana gani? Maana yangu nataka niongeze jiko. Vipi kuswamiza? Amiza akishajifungua atakuwa ana thamani tena. Nina wazo. Wazo gani? Vipi kuhusu dada yangu Sofia? Anakufaa? Unataka tutoke katika urafiki tuingie katika ushemeji? Sawa dakta. Ni mapema mno. Wacha nikalifanyie kazi. Wazo lako. Agwe. Ndore bayosara. Ndore bayosara. Kipi kimekuleta? Naomba ningana mtamu. Kuona mda wote unapata tabu. Na ndipo maisha yako kila siku. Kuna kijakazi wa hali za Ndolema anahitaji kuonana na wewe. Nani? Sofia. Mluswali. Bila shaka mpuzi mwizi anahitaji kukuona. Agwe. Ndole bayosara. Ndole bayosara. Mbona kunana mimi? Wewe kama nani? Mimi ndo nasababisha matatizo. Mbona nikamfariji? Sitokawia. Si rahisi kama uzoniavyo. Sina mbona mpatia time. Weka haba. Usijue thamani ya mwili wako.
Njoo chukua chungu chako. Unahitaji kitu gani hasa Sofia kutoka kwa mfalme? Unahitaji kuona mimi nakosana na mfalme? Au unahitaji upate zawadi ya kifo? Sitaki, na sipendi kukuona tena ukisogea katika eneo lile. Na endapo ukisogea, nitakuzawadia umauti. Ni heri kupata zawadi ya kifo kuliko kukaa na kushuhudia kumuona Amiza akiteseka tena kwa ajili yangu. Takinya! Sitonyamaza kitambi. Laiti usingekuwa dada yangu, ningekufikiria mbali. Agwe. Agwe. Ndole bayosala. Ndole mayosala. Kutoka wapi unaelekea hapo? Nimetoka shambani na nilikuwa nyumbani. Utamfahamu tukufu mfalme.
Kulukulu wanga, kulukulu wanga. Agwe. Agwe. Ndole mayosara. Ndole bayosara. Iwe Sofia. Niongee lugha gani ili upate kunielewa? Unahitaji kuona mimi nakosana na mfalme kwa ajili yako, si ndio? Au unahitaji kitu gani hasa kutoka kwa mfalme? Kwa taarifa yako nilikuona. Nilikuona ulipofika eneo ambalo sisi tumemhifadhi Hamisa. Nimekuja kukupa onyo la mwisho. Endapo kirudia tena, nitafanya kitu mbaya. Ni heri pengo kuliko jino bovu. Sige mpenzi wangu. Najua una hasira sana kuhusu mimi. Ila niko hapa naomba unisamehe. Atambua maneno yote ambayo umeyasikia hayana ukweli wowote. Nakupenda Sige. Na kijiji chote pia kinajua kwamba mimi niko nawe. Unafikiri leo hii tukiachana utajenga picha gani wana kijiji? Nakupenda Sige. Nisamehe. Tafadhali Sige, naomba unisamehe. Tafadhali. Naomba unisamehe Sige mpenzi wangu. Kuanzia sasa sipendi unifuatifuate na kunifuatilia katika maisha yangu. Hapana si. Huyu ni mpenzi wako. Napaswa msamehe. Unakuwa na moyo mgumu kama jiwe. Kusujudiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Natumia muda wenu kusujudiana wenyewe kwa wenyewe. Mnashindwa kutumia muda huku msujudie mtukufu kuzema. Chozi romwaga hapa, ungeamwaga kwa ajili ya kusafisha miguu ya mfalme kuzema ingekuwaje? Ungeweza kupata fadhila nyingi sana. Ndio watu ambao walikuwa wakitafuta.
mfalme, umenikosea sana. Kosea kwa nini? Kwa nini umemwazibu mwanangu kisa mahusiano? Kwenye ardhi hii ya wana Ndolema, aturuhusu watoto wadogo wawe katika mahusiano? Umesahau eh? Agaze mwanangu. Naam. Ninafurahi sana katika ardhi hii ya Ndolema kwa kutawaza wewe kuwa shujaa. Yaani nimepita mle mle kama marehemu baba yako. Nashukuru sana. Ni faraja yangu pia. Na ilikuwa ni ndoto yangu. Ni ahadi pekee nilimwahidi marehemu baba yangu. Kwa mnakisha nikiwa kubwa, nitakuwa shujaa na jabali wa ardhi ya Ndolema. Baba. Naam mwanangu. Natamani nikiwa mkubwa niwe shujaa kama wewe. Ndoto wa kweli. Jambo la msingi ni kuruhusu hekima, busara, nidhamu na uadilifu kuangaa katika maisha yako. Uheshimu wakubwa wote waliokuzidi umri na wale wote waliowazidi umri. Sana. Sofia binti yangu. Abeba. Wewe ni binti pekee uliotukuka katika ardhi ya Ndolema. Ukiwa mkubwa, wewe ni malkia. Sawa sawa. Ndiyo baba. Kitambi. Mama. Upendo ingawa kati yenu. Mama. Ndakuwajibika. Sawa. Nzema saiba wangu. Naam. Uafifu mwanga kwa macho yako. Mashida una jambo la kujaribu. Hapana. Lasha. Nakufahamu muda mrefu sana. Na urafiki tulikuwa ni zaidi ya ndugu. Kuna kufahamu vilivyo. Hebu niambie, tatizo nini? Amna. Isipokuwa nakupa hongera kwa kupandishwa cheo na kuwa shujaa katika ardhi hii ya Ndolema. Ila ushujia huu sio wangu tu. Kwa maana wote wakisha kwamba amani na utulivu inapatikana katika ardhi ya Ndolema. Ila mfalme amenitunuku mimi. Nakabidhi kidani hiki kwa sheria kwamba naukubali ushujaa wako. Asante sana. Tupo pamoja. Naomba kupumzike. Nitalinda kwa niaba yako. Asante sana. Nzema. Nomba kisha napumzika.
ni naye anahusika katika hili. Hii ni kazi ya gazi. Una uhakika na unachokisema? Gazi kuuawa kwa kesi ya kusingiziwa kumuua kijakazi wa ardhi ya Ndolema, Wezema alifanikiwa kumuua Mfalme Ndole kwa sumu, na baadaye Amiza, mtoto wa Mfalme Ndole,
alifukuzwa mbali kabisa na tawala ya Ndulema mara tu baada ya baba yake kuuawa. Na hapo Kuizema alijitawadha na kuwa mfalme mpya wa ardhi ya Ndulema. Mimi ndo mfalme wa ardhi hii ya Ndulema, na kila kiumbe kitaishi chini ya sheria yangu. Shujaa wangu utakuwa nami kipindi chote cha utawala wangu. Unanielewa? Ndiyo. Umesahau kuwa wewe umemua babake Kitambi? Umesahau kuwa kwamba umemua Falme Ndole? Hayo yote hujayakumbuka. Ila umekumbuka adhabu hii tu ya kumpa binti yangu, si ndio? Mambo yote haya nitaweka bayana. Usifikie kote huko. Kumradhi. Usifike huko. Nahakikisha mambo hayo hayatojirudia tena. Sawa mkuu.
hatimaye imeanza kufuma kama upepo wa bahari. Amewezaje kujua jambo hili? Itakuwaje kama Hamisa na Kitami watajua ukweli kuhusu wazazi wao? Lazima nifanye kitu kwa Kitani na Hamisa. Lazima nitende. Sema mfalme wangu, nilifanya kila jambo ili kuhakikisha na ufurahisha moyo wako. Nilikuwa tayari kumuumiza yoyote yule aliyekuwa akienda kinyume na sheria zako, nikiamini kuwa wewe ni mwema kwangu. Lakini leo nimefahamu ukweli wako, na nimefahamu kuwa wewe ni mfalme wa namna gani. Kwa wakati huu sitatumika tena kwa ajili yako, bali nitatumika kuzisafisha damu na maovu yote yaliyofanyika kupitia mikono yangu. Maisha yangu yalikuwa katika wivu zito. Muda mrefu nimemsujudia kusema, usipokuwa kujua nafanya kitu gani. Leo nimekujua ukweli. Leo nimekujua kila kitu kuhusu maisha yangu. Najua hata miti ambayo leo nimekaa chini yake haitamani hata kuona kimelele kipata kivuli chake. Dhambi ambazo nimezitenda katika ardhi ya Ndolema, nimetenda dhambi nyingi mimi, sistahiki mimi kuendelea kusimama katika mchanga wa ardhi ya Ndolema. Hata wapi utamani hata kuona, nadhani hata mizimu inanichukia, na hata ardhi ambayo nimekanyaga haitamani hata kuona nikiwa nimekanyaga. Najuta makosa yangu, najuta mikono yangu imetapakaa damu za watu ambao hawana hatia. Naomba nisamehe tafadhali, naomba nisamehe. Nimefanya vitu vingi katika maisha yako, hata uone uzito ambao unaubeba. Mimi ndo nimesababisha,
siku nzima yeye hana uwezo na mwanamke. Wewe ulikuwa ufahamu hili. Na ni baada ya kupoteza fahamu mimi ndo nilofanya dhambi hiyo kwako. Naomba nisamehe kabisa. Sawa, nimefanya dhambi hiyo. Nikakukosea hata wewe. Lakini naomba nisamehe. Pia naomba nipeleke kwa dada yangu. Usiniogope. Naomba nipeleke kwa dada yangu. Usifie. Yule ni dada yangu. Sofia ni dada yangu kipenzi. Natamani kuona furaha yangu yake kama zamani inarudi, upendo wangu udugu wetu unarudi kama zamani. Najua hatamani kuniona, hatamani Sofia kuniona mimi. Hawezi. Nimeweka korona, nimeweka korona yangu. Nafadha ni Sofia. Nisikupeleke kwa dada yangu. Nisamehe mimi. Nisa mbebi mbibiza. Kukumzeba. Kukumzeba. Kukumzeba! Sema ni kweli mfalme. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Endapo utanidanganya, nitakupeleka kwenye ulimwengu wa giza. Sofia usiogope. Kitambio zamani sio sasa. Amejutia makosa yake. Ametubu dhambi zake zote. Sofia. Wewe ni dada yangu. Sofia ni dada yangu. Macho yangu anaona yako kutazama. Macho yangu anaona yako kutazama sura yako. Sofia, umelala kwenye mfuko wa nona yangu. Naomba unisamehe. Sofia, mikono yangu imefanya dhambi nyingi sana kwenye hali za Ndorema. Sofia, wewe ni dada yangu. Sofia, umelala kwenye tumbo la mama yangu. Sofia, najuta kwa dhambi ambazo nimezitenda kwako. Sofia, tafadhali naomba unisamehe. Kunzemba amefanya vitu vingi sana kwenye familia yetu. Kunzemba amesababisha maafa makubwa kwenye familia yetu. Sofia, na yeye ndo sababu ya kutenganisha udugu wetu. Sofia, tafadhali
Naomba unisamehe Sofia. Naumia sana Sofia. Samehe dada yangu. Nimefanya vitu vingi sana kwako Sofia. Wewe ni dada yangu Sofia. Najuta dhambi zangu Sofia. Wewe ni kaka yangu. Kwa nini sikusamehe? Nakupenda. Shamiza. Hata ujauzito mbolo kwa nao, mimi ndo nimesababisha. Kunze maana uwezo wa kumwingilia mwanamke. Kwa sasa huu ni familia yetu. Huu ni wifi yako, Sofia. Na kukabidhi katika mikono yako. Lazima nirudi katika uwanja wa kuzema. Lazima nirudi! Acha nini huko? Nakupenda sana kakaangu. Sofia. Nakuahidi. Nitarudi tena. Nilizaliwa hapa. Nilikulia hapa. Lakini moyo wangu haujaribika hapa. Umeribika huko ambapo naelekea. Nitarudi tena nyumbani. Na kuahidi nitarudi. Nitarudi. Lazima nirudi nyumbani.
Maarufu ndimi mvunja sufufu, japo wanijie harufu, sijali sifikiri, na wala si yangu maakuli ya kunitia shughuli. Mimi to shujaa muwani, mlume mpiga kani, itakuwa huyu kikagosi. Thank you.